Siku mpya imepambazuka ufukweni mwa bahari ya Hindi na kuleta wimbi kubwa la vipaji na matumaini. Siku ya leo ni ya uvuvi, uvuvi wa vipaji bora na halisi. Uvuvi huu utafanywa ndani ya kiwanda cha filamu. Je, majaji wataweza kunasa samaki walionona? Kunona huku sio minofu ya nyama, la hasha, bali ni utajiri wa kuwa na kipaji kitakachoshangaza wa Tanzania. Kama vile mvuvi mwerevu huhakikisha kwamba pembejeo zake zina uwezo wa kudaka samaki wengi iwezekanavyo kwa mkupuo, ndivyo jinsi wana Creative Infinities na Azam walijipanga kuhakikisha kwamba wapenzi wa kiwanda cha filamu watashuhudia vipaji lukuki vitakavyojitokeza. Tulikuwa tukisubiri sana na hatimaye imefanikiwa. Leo ni siku ya kwanza kabisa ya usaili, na hapa niko na Director of Programming ambaye yeye atatuelezea kitu gani hasa ambacho tunakitazamia. Sawa, it's finally here. What are we really looking forward to it? I think we're very happy about this project. We're really looking forward to discovering new talent, people that will make an impact in the industry. We want to help to impact the industry, and that's the reason why we're doing what we're doing. So even the talent that will be discovered today is not just for our project, they're also for other people's projects, and we look forward to having people who have need of talent to, you know, come and take them. I mean, the whole idea is to get them involved, and we're excited about it. Well, kama ambavyo umeweza kumsikia Director of Programming akizungumzia mchakato mzima wa kiwanda cha filamu, ni kitu gani hasa wametuandalia? Twende tusubirie na tuone namna ambavyo usaili unakoendelea. We wish you best of luck. Thank you very much. Thank you. Ubao ambao uko nyuma yangu, hii matengenezo yote ya graphics hizi pamoja na hizi za kiwanda cha filamu, yeye ndo amehusika sambamba na wenzia ambao walikuwa kusaidiana nao. Tunataka kujua wazo zima lilitokea wapi, lakini pia anategemea nini hasa kutokana na shindano hili. Kwanza tuambie bro, unaitwa nani na wazo lilitokea wapi? Mimi naitwa Edson Kato. Wazo bwana hili lilitokea baada ya malalamiko mengi ya watazamaji wetu wa sinema zetu kusema kwamba filamu zimekuwa za zamani na zinarudiwa kwa wingi. Tukasema kwa nini tusitengeneze kitu cha kwetu sisi wenyewe kama sinema zetu. Ndio likaja wazo la kiwanda cha filamu ambayo lilizaa kitu kinaitwa Taxi. Taxi itakuwa ni moja ya bidhaa ya kiwanda cha filamu ambayo ni tamthilia endelevu. Sawa, unahusu Taxi, nani utataiona, siwezi kuiongelea sana. Alafu baadaye kuna vitu vingine vitakuja vingi tu kama hiyo. Kwa kuangalia ubunifu ambao umetumika hapa, naona kuna director, naona kuna camera person, kuna wao wasaidizi, Taxi yenyewe iko hapa. Ili kuchukua muda gani kutengeneza kitu kizuri kama hiki? Ilichukua kama wiki mbili. Huyu ambaye unamuona hapa anaitwa Ikram. Sisi wengi tumezoea kumuita Ikpop. Ikpop, tunategemea nini sasa kwenye maandalizi mazima ya kiwanda cha filamu kupitia hiki kitu kama Taxi? Kwa kweli watu watajionea, ni vitu vingi, washiriki wamekuwa wengi. Mwitikio wa watu ni mkubwa kuliko tulivyokuwa tunategemea. Na watu wataona mwitikio ulikuwaje. Watu walikuwaje, watu walivyoingia hapo, walijisikiaje, walitoka wakiwa na huzuni, watoka na kiwa. Kwa hiyo ni mambo mengi, hatuwezi kuzungumza kwa kweli. Sisi kama maeditor, kama magraphic designer, waga atuongee, waga tunaleta picha kwa audience waweze kuona kala. Kama unavyoona kulikuwa kuna
au watu ambao wanatembea na kamera, manake hawa ni makameraman. Sasa kuna director hapa na taxi yenyewe, sawa. Kwa hiyo hiki yani hapa ni mjumuisho series na behind the scene. Kwa hiyo watu watapata vitu viwili kwa wakati mmoja. Tutapata kuonyesha namna tulivyoweza kuandaa shughuli na tutaweza kuonyesha ni namna gani shughuli ilivyokuwa imeenda. Kwa hiyo kuna package mbili kwa wakati mmoja. Mkuu wa uzalishaji kwenye kampuni ya Creative Infinity leo naye amefika hapa katika siku ya kwanza kabisa ya usaili wa kiwanda cha filamu. Daniel Kijo sio mgeni kwenye macho yetu. Daniel, tunaangalia nini hasa hawa ambao watapatikana ukiachilia mbali mradi wa taxi huku kwenu ambako mnafanya fanya pilika pilika, wananufaika vipi? Kwetu sisi sababu kuu kwanza hata kuungana na Azam na sinema zetu kufanya hii project ni kujaribu kutengeneza content. Sisi kama Creative Infinity ni wataalamu wa content na kuscript, kutengeneza, kufilm, ni kama filmmakers. Kwa hiyo kama filmmakers huaga wakati mwingine wateja wetu, whether ni brands au ni NGOs au nini, wanahitaji vipaji. Either kuteza filamu kuhusu message za NGO, whether kutenda tangazo kwa ajili ya kampuni moja ya simu, whether ni kutengeneza filamu kwa ajili ya kuelimisha jamii juu ya ovu fulani ambao nchi inajaribu kuzuia. Kwa ujumla sisi tunaangalia kwa jicho pevu kuhakikisha kwamba vipaji tutakavyoviona hapa vitakavyotumika kwenye taxi viweze kuingia kwenye database ya Creative Infinity pia, ili tuweze kuangalia tunaweza kutumiaje kwenye miradi ya filamu na content ya mwaka huu tu. Ni kitu gani hasa ambacho unakitegemea? Kusema kweli, nategemea kuona vipaji hatari, kwa sababu mimi bahati nzuri mwaka jana nilipata nafasi ya kuwa kwenye filamu ya Homecoming, nikapata kuona kinachohitajika katika kuwa msanii mzuri wa filamu au cameraman mzuri au unaotengeneza filamu. Na kwa kweli nimeshaanza kuona vipaji ambavyo kwa kweli vinaweza kaja kuleta heshima sana kwa nchi yetu. Kwa hiyo naendelea kuchunguza, lakini so far nimeona vitu vya ajabu sana. Haya, mimi Daniel pamoja na wewe mtazamaji, tuachie majaji ondo wataamua ni nani na nani hasa ambao wanawapa yes, ni nani na nani watawapa no ili kulifanikisha hili. Mimi ni Hashim Ibwe, kiwanda kiwandani kwenye kiwanda cha filamu, channel namba 103 ya sinema zetu hapa hapa Azam TV. Cameramans ndio ambao wameingia huko ndani, camera persons ndio wanaoingia kwenye usaili wa kwanza. Lakini hapa nje unavyoona niko na watu mchanganyiko, wengine ni cameramans, camera persons, lakini pia wengine ni baadhi ya waigizaji. Kama unavyoona niko na kikundi. Unajisikiaje kwanza kuwepo kwenye usaili huu wa kwanza kabisa wa kiwanda cha filamu? Najisikia vizuri. Aha, umejiandaaje? Mimi nimejiandaa vizuri sababu najiamini naweza. Wewe ni wa kamera au ni wa kuigiza? Ni wa kuigiza. Kitu gani ambacho ukiambiwa uigize unakuwa unapenda una enjoy kuigiza? Yaani mimi chochote kile nikiambiwa niigize nafanya kwa sababu najiamini najua. Mhm. Haya. Niko na wengine. Wewe pia umejiandaje? Na wewe ni muigizaji pia, si ndio? Ndio. Jipangaje sasa kwenda kuwakabili majaji hapo ndani? Mimi
nimejiandaa vizuri kwa sababu toka siku nyingi napenda kuigiza na nimejifanyia mazoezi mwenyewe nyumbani. Kwa hiyo najiamini nitaweza inshallah. Subiri kuwa impress kina Tea pamoja na Natasha hapo ndani. Yeah. Bro unafanyaje? Naigiza. Wewe unaigiza? Msanii gani wa kiume ambaye anakuvutia labda kwenye filamu Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania? Ah, kwa Tanzania sema Joti. Kwa kombe lakini kwa sanaa ya kuigiza JB. Kwa nini umeanza na Joti? Ah, kwa sababu kwamba yeye ndo alifanya mpaka mimi nikajua najua kuigiza. Ah, kwa hiyo nawe unafanya comedy, si ndio? Basi sawa, tusubiri tuone umeandalia nini judges. Nimehangaika sasa, kama mimi nalala usingizi. Saa 10 niko barabarani. Saa 10 niko barabarani. Huruma gani niliyofanya kwako wewe? Nimesema basi huyu mdogo wako abaki. Kila siku nakwambia hao ndo wale mabasi wameshika. Mdogo wako abaki. Mimi mdogo wako abaki. Wewe usome basi uje utusaidie. Unaniona mimi mjinga? 500 juzi. Na nimechukua kwenye upatu mimi naenda kufanya nini kule? Naenda kulipa nini mimi? Leo analia mama. Unaona mimi mjinga? Wake yule. Unajua kabisa wewe tayari babako mimi ameshafariki. Sina mtu wa kumsaidia, kunisaidia sina mtu wa kumtegemea mimi. Machozi hata nyoka anatoa machozi. Tena samahani sana mtoto. Naomba uniache. Kutoka nyoka kabla wakati wangu. Nipo ndani. Kama kawaida kiwanda ndani ya kiwanda cha filamu sinema zetu 103. Tunakwenda kuangalia baadhi ya washiriki ambao sio wageni kwenye macho ya watazamaji wa filamu nchini Tanzania. Kama ambavyo nimeweza kukuambia hapo awali. Bro sorry kidogo. Mezani nimemkuta mshiriki kutoka Mwanza lakini pia kuna sura ambayo sio ngeni kwenye tasnia. Bro, wewe tuambie wewe ni nani na unafanya nini? Mimi naitwa Clever. Yeah, nafanya movie. Wako baadhi ya watu ambao si wengi sana wananifahamu, unajua. Kwa hiyo niko nafanya. Kwa ambao hawakufahamu sasa, hebu wakumbushe wamekuona kwenye sehemu gani na sehemu gani, pengine ni movie gani ambazo umeshawahi kushiriki? Nimeshiriki movie nyingi kiasi, especially ya Rajay Company. Ziko movie ambazo nimefanya, najua. Fanya movie nyingi sana ya Rajay Company, ingawa sikuwa na sehemu kubwa katika movie hizo. Zaidi nimefanya Siri ya Mtungi pia. Nimefanya matangazo kama Wazazi Pembeni, najua. Nakutana na bro hapa. Lakini sijajua mshiriki namba ngapi, ila tutaombea kaka unaitwa nani? Naitwa Mwinge ni mapesa, Mwinge ni mashilingi, Mwinge ni masenti, Mwinge ni marupia. Okay. Naweka tuma hela hapo mbele. Okay, ni kitu gani kilichokuvutia katika tamasha hili kuja kushiriki kufanyiwa interview wewe hapa? Kwa kweli vimenivutia tu vipengele vyote viwili kwa sababu vyote nipo. Lakini hichi kipengele kingine nilivyosoma mchezo naona kitaniletea majanga. Nimehamia kipengele cha pili. Sio kuna kipengele gani ulicho? Okay. Kipengele gani ulichohamia? Na maekta. Sasa upande wa kameramani naona kila mtu kameramani mwenzangu anayetoka ndani naona jasho linamtoka kweli. Sasa nikaona huko kuna tatizo. Okay, basi ina tatizo. Foleni bado ni kubwa na muda unazidi kwenda. Lakini tupo hapa kuhakikisha usahili katika siku ya kwanza kwa kiwanda cha filamu unaendelea. Twende tuwasikilize nao ambao kwenye foleni wanasemaje. Tayari washiriki wenzenu mnawaona wakiingia na kutoka. Pressure kwa nyinyi ambao mko kwenye foleni ikoje? Kwa kweli kakaangu mimi nimejiandaa na sitaki kujipa pressure sana kwa sababu nikijipa pressure sana naweza nikashindwa huko mbele. Na wakati nimejiandaa na kitu kizuri. Hello. Mzima. Niko poa. Wenzenu wanaingia na kutoka. Pressure ambayo mnaona wanatoka nayo. Nyie ambao mko kwenye foleni sasa ndio mnajiandaa kuingia kwenye chumba. Mnakuwa mnajisikiaje? Pressure ipo sababu haya ni mashindano. Na kwenye mashindano kuna kushinda na kushindwa. Kwa lazima uwe na pressure sababu siendi peke yangu, tuko wengi. Wewe unategemea kushinda na mwingine anataka kushinda pia. Okay. Huku pressure ikoje? Mwanangu na pressure. Kwanza bwana anayenisikiliza, kama kuna mtu namdai anilipe kabisa. Maanake mimi naweza nikafa huko. Gusa moyo wangu. Naweza nikafa kiamo. Pressure sio vizuri. Anayeniona tena nisikie. Haya. Kwa yule anayeniona. Umejiandaa vipi sasa kuwakabili majaji? Ah, yani mimi mwanangu hapa sijajiandaa na chochote. Mimi ninachoenda hicho kama ndapita sawa fresh. Pressure ipo kabla yani hata bila kumuona mtu anatoka. Unajua siku zote audition inakuwa izoeleke. Yani. Kwa sababu unajui unaenda kuambiwa ufanye kitu gani ndani. Kwa hiyo haina kujiandaa. Kwa hiyo pressure lazima iwepo. Nitangia hata sijaona mtu akitoka mimi na pressure tutangia asubuhi yani.
Nageuka na upande wa kulia, Chamoyo ni aje ni aje? Fresh it. Haijakuwa ngumu sana kumtambua Chamoyo, ni moja kati ya watu ambao wanakuwa wanafanya vizuri. Lakini leo nataka nijue pia ujio wake hapa. Ujio wako hapa umekuwa wa kuhusiana na nini? Unaambiwa siku zote maisha ya mtu yako mikononi mwa mtu. Kwa hiyo maisha yangu mimi yako mikononi mwangu mimi. Kwa hiyo kilichonileta na mimi kuja kufanya interview tu. Na lazima tatusua. Ni lazima nitusue, labda kutokee vitu vingine tofauti na hivyo. Kuwepo kwako kwenye tasnia kunaweza kukusaidia chochote kuikabili hiyo pressure? Mimi nahisi kawaida tu, kwa sababu siwezi kuwa na pressure. Na kuwa na pressure na nini sasa? Na wakati mimi ni kazi yangu ambayo inanifanya niweze kuishi kwa ajili ya kazi. Napata pressure ya nini sasa? Nimepelekwa hospitali mpaka nipate pressure mzee. Hello? Hello? Unanisikia? Aya, sawa. Niambie, unaitwa nani? Jina langu ni Amani Masuka. Nina umri wa miaka 28. Sawa. Ni kameramani na editor. Sawa. Nina uzoefu wa miaka 6. Kwenye kwenye kushuti na kuedit pia. Okay. Nimefanya kazi zisizopungua 9 za filamu. Uko wapi sasa hivi? Sasa hivi niko Arusha mjini. Okay. Utawahi kweli sasa hivi? Najitahidi kupata ndege ya sasa hivi ili nifike saa 9 Dar es Salaam. Sawa. Basi tunakusubiria katika usahihi. Sawa. Na ukitua tu airport, naomba utupigie simu. Haya, umesikia namna ambavyo makameraman pamoja na waigizaji wana ari ya kuja kufika kwenye usaili. Mshiriki ambaye tumetoka kuzungumza naye yuko jijini Arusha, tayari kabisa kupanda ndege ili kuwahi kufika mapema jijini Dar es Salaam majira ya saa 9 hivi kwa ajili ya kuwahi usaili. Nasi tunamngoja ili tuzungumze naye kitu gani hasa kimemtia moto huo wa kutaka kufika kwenye usaili haraka iwezekanavyo. Ndege. Mwanzoni tuliongea na director of programming, lakini sasa tunao mmoja kati ya wasaidizi ambao wanasaidia shughuli kwa ukubwa ama wanahusika kwa ukubwa zaidi. Mimi napenda kumuita Kichaka, maarufu kama kichwa cha kazi. Kichaka, kazi hii tangu mlolongo umeanza ilikuwa kwenye makaratasi, kwenye matangazo, lakini leo imekuja kuwa reality. Tangu asubuhi hali ilivyoanza mpaka hivi sasa, unaona tuna mwelekeo gani? Mimi binafsi naona mwelekeo ni mzuri, kwa sababu ukiangalia na namba ya watu ambayo labda pengine ingetufanya tunani, sababu promo ambayo tumeifanya ilikuwa ni kwa WhatsApp tu labda na social media, lakini ukiangalia namba ya watu ambao wamefika hapa inaridhisha. Na bado sasa hivi ndio kwanza hii asubuhi, tunaitafuta mchana bado mpaka jioni.
I hope watu watakuja wengi sana. Na ukiangalia tumeshafanya mara nyingi tu watu kifanya Azam TV tunafanya vitu tofauti. Auditions zinafanyika. Lakini kwa leo tuna vitu mchanganyiko. Yaani tuna watu mchanganyiko. Kuna photographer, kuna watu wa script, kuna waigizaji, yani wako tofauti tofauti. Na furaha kubwa zaidi kwa sababu jopo la majaji ambao tuko nao liko balanced yani. Kwa sehemu yote ile, yani yote atakayekuja kwenye tasnia ya uzalishaji filamu na vitu vingine utaona kabisa kwamba hatukai tenge. For big fans as a choice it for me cried. Yeah. You know this thing doesn't for less that for me trying to Tanzania America with the such right. You know the speaking about for what for. Ah, pia hata usi wake si kwamba alipenda yeye, baba yake alikuwa na gari la kiwi lile akampakiza nyuma kwa bahati mbaya msafirishe nje ya nchi. Lakini bahati mbaya akapata ajali kwa hiyo kiwi kamvamia ndio maana akawa mweusi. Ila ni Marekani. You thank you very much. Aya sasa. Aya sasa. Tazama mtazamaji. Watu huyu kumganga, sasa sijaelewa kama kuna dawa ya ushindi hapa inapatikana. Lakini kule upande wa pili tunamwona dada, vingine inawezekana ni kazi ya huyu mganga ambaye tumekaa naye hapa. Habari za saizi wakuu? Salama Salama, salama, salama. Dada kaja. Salama, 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 salama. Wana msuala wala usmalaha na ma. Malakhsa kunt malakha tsulu. Ah, malakhsa usmalaha. Malakhiha. Ndio anasemaje hapo? Kwa hiyo. Unasema kwamba ilo tatizo nalijua. La home. Ilo tatizo shangazi yake mtu mbaya sana. Mtu mbaya sana sana jamani nawaambia. Mtu mbaya sana. Kwa hiyo unamsaidiaje sasa? Namsaidia. Lakini naambia hivi. Aje na kitu kinachoitwa. Shangazi yake ndo aje hapa. Haya. Nataka nijue wewe umemtoa wapi? Nilikuwa ofisini nimefanya kupigiwa tu nimepigiwa simu mke wangu anafanya vitu ambavyo vile. Unataka nimpale? Nani yako? Leo haya safari ya kiwanda cha filamu imeonekana kunoga. Mbali ya mwanzo kupata taarifa za mshiriki ambaye anatoka Arusha kwa ndege majira ya mchana na kuwasili hapa saa 11. Hivi sasa tuna mshiriki ambaye amepanda basi asubuhi kutoka jijini Mbeya na ndo amewasili sasa hivi kama ambavyo unamuona. Yeye anajaza fomu yake. Mambo? Safi. Habari za Mbeya? Safi. Niambie safari yako kutoka Mbeya ilikuwaje mpaka unafika hapa? Ni shida. Kwanza moja ninapotoka Mbeya gari ambalo nilikata tiketi nimeichelewa. Ikabidi nitafute gari nyingine, yani waniunganishe kama wanifaulishe vile. Kwa hiyo nikafaulishwa nikapanda gari nyingine. Nimefika hapa muda kama huwa jioni sio muda. Natarajia najua nitalala hapa. Una mpango wa kurudi Mbeya kesho ama kesho kutwa ama lini? Mpaka kieleweke nijue itakuwaje hapa. Watu hawatoki mpaka kieleweke. Nimekuambia kuhusiana na mshiriki kutoka jijini Arusha ambaye alichelewa kufika kwenye usaili akaamua kupanda ndege rasmi ili kuwahi usaili huo. Mshiriki wa kiwanda cha filamu kutoka Arusha akiwasili katika viwanja vya Coco Beach jijini Dar es Salaam. E bana bro, ni vipi kwanza? Poa sana. Pole na safari. Asante. Habari za Arusha? Poa sana. Ngoja kwanza. Kwa nini kwanza umechelewa kwenye usaili? Ujue nilipata matatizo, niliibiwa simu. Baada ya kuibiwa simu kilichotokea baada ya kuibiwa simu nikawa siko online, kwa hiyo WhatsApp walipokuwa wananitafuta sikuwa najua. Leo nikatafuta simu ambayo ina WhatsApp nikajiunga, nilipojiunga message zikaingia. Zipoingia kwamba nimechaguliwa natakiwa kwenda kwenye usaili. Okay. Kwa hiyo nilipofika kwenye usaili nilipoona natakiwa kuja kwenye usaili ikabidi nipige simu kwamba niko mbali nimechelewa na nilikuwa na matatizo. Uamuzi niliochukua nilituma message kwanza nikaona haijapokelewa. Ikabidi nipige simu. Nilipopiga simu nikawaeleza kwamba situation ikoje. Nikaeleza kwamba bado niko Arusha na message ndio nimezipata leo asubuhi. Kwa hiyo nilipoeleza hivyo nikaomba nipewe nafasi kwamba ninaweza nikafika saa 9. Lakini wakati naongea hivyo sina nauli,
sina nini, nikaenda ofisi nikaulizia tickets, nikaambiwa kwamba tickets kuja da bado mtandao unazingua, lakini mtandao kikaa fresh wataniambia leti. Basi nikasubiri pale mtandao uliporudi, tayari ndege ya kuondoka saa 6 ikawa imechelewa, ikabidi nifanye booking ya ndege ya kuondoka saa 10. Nikawajulisha kwamba nitaondoka saa 10, niko Arusha natakiwa kupanda ndege KIA Kilimanjaro. Kwa hiyo pale nikaambiwa leti za ticket kwamba ni 300,043. Nikatoka nikaweka booking kwa sababu sina hela. Nikatoka mpaka nyumbani nikawa naangalia sehemu ambapo ninaweza nikaazima pesa. Nikapita dukani sehemu fulani hivi, nikawaeleza kwamba kuna sehemu natakiwa kwa ajili ya interview Dar es Salaam. Akasema ngoja ni communicate na mtu ambaye anaweza kukuazima hela. Nimefika nyumbani nimeshanyosha nguo, hamna mtu wa kunipatia hela. Akasema yule mtu ameshatoa hela na hana hela. Ile hali niliyokuwa nayo baba mwenye nyumba ninapoishi akauliza, kwani vipi, mbona huko hivyo? Nikamwambia natakiwa kwenda Dar es Salaam, nimechelewa kwenye usaili. Akaniambia natakiwa shilingi ngapi? Nikamwambia tiketi ni shilingi 300,043. Akasema ah, kwa hiyo unahitaji shilingi ngapi kwenda Dar es Salaam? Nikamwambia nikipata 400 tu. Yule mzee akasema nitakupa 500 kwa riba. Sawa, kwa sababu najua kazi zako na naamini unavyofanya uende kwenye usaili. Alafu ukipata ukafanikiwa utanirudishia hiyo hela kwa riba. Huyu ndo atakaye kuelekeza namna ya kujaza ile fomu kila kitu, na atakupa utaratibu mzima wa kinachopaswa kufanywa kabla hujaingia hapo ndani kuona majaji. Kila laheri. Karibu sana da. Asante. Sanaa seriously. Watu wamechukua kamera kama sehemu ya maisha yao. Umeweza kukodi kukata tiketi ya ndege kutoka jijini Arusha majira ya mchana na sasa iko Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya usaili. Kuna mawili: kuupata huo usaili na kuukosa. Najiuliza hali halisi itakuwaje endapo mambo yatakuwa tofauti na vile alivyotegemea. Creative Infinity walikuwepo wanafanya kazi yao, na hata ambaye yuko mbele ya kamera yangu ni Temba, naye endelea kufanya kazi yake. Kwa sofa tunaendelea vizuri. Ndani kuna muziki unaitwa Singeli, unaujua? Ehe, kuna muziki unaitwa Singeli. Na utaka kuona. Nataka nikupe kidogo. Nataka nione Singeli unavyoifanya. Kuimba kidogo, hebu nipe kidogo nyimbo ya Singeli yoyote nikupe kidogo mwa. Haya. Kamua baba kamua. Kamua baba kamua. Kamua tena, kamua baba kamua. Mungu mjuzi. Unajua? Wanasema hata Isa wakati anaulizwa na Mayahudi aliwaambia usipende kukaa viti vya mbele walikuwa katika harusi. Kama mimi mwenye harusi akutoa kupeleke mbele. Ah, kama kawaida yetu Mwanza ndio jiji ambalo linaongoza kwa vipaji. Yaani watachoka sana, mikoa yote subiri tu, lakini sisi hapa Mwanza kama kawaida yetu. Ni kweli, lakini lazima ujiulize ni nani aliyeweka chumvi baharini. Utakaa miaka yote na ni sasa kuchukua tambara deki kwenda kupiga deki bahari. Umeelewa? Na chula napenda maji lakini si ya moto. Kuzunguka mbuyu si kazi kukumbatia mbuyu. Na kichwa cha tambale kifungu ina tamba mchipi mjomba. Nitafutie nauli nije kwenye mashindano kushindana mwakani. Asante. Infinity's production.